Halo. Rafiki yetu nzuri, hujambo? Hebu tupungiane mikono. Ni siku nyingi, bila shaka umetumisi na sisi tumekumisi pia. Utusamehe kwa sababu mfululizo wa masomo yetu haukukufikia kwa wakati, na sasa tutajitahidi masomo yanayofuata na yale uliyoyakosa yasikupite. Basi kabla hatujaanza kipindi chetu, hebu na tuombe. Mungu wetu mwema, tunaomba uwe nasi tunapojifunza neno lako. Tumeomba haya kwa jina la Yesu Mwokozi wetu, amina. Usajo, tuambie somo la leo linasema nini? Kanzu maalum. Kanzu maalum. Hii kanzu ni kwa ajili ya nani? Yusufu. Yusufu alikuwa mtoto wa nani? Babake. Babake alikuwa anaitwa nani? Yakobo. Kwa hiyo Yusufu babake alikuwa anaitwa Yakobo. Huyu Yakobo alikuwa na watoto wangapi? 10. 10 walikuwa ni ndugu zake na Yusufu, wale kaka zake wakubwa. Halafu mdogo wake yule ya Yusufu alikuwa anaitwa nani yule? Benjamin. Kwa ujumla wakawa 12. Kaka zake 10, Yusufu wa 11, Benjamin wa 12. Hebu niambie, huyu Yusufu alikuwa na tabia gani? Mbaya, nzuri? Nzuri. Alikuwa anaonesha nini kwa baba yake? Anamfurahishaje? Akitumwa na kuna watoto wengine wakitumwa wanakataa, anasema mama, mimi nimechoka, sitaki. Yusufu hata akasifiki. Halafu kaka zake wakigombana huko porini wakichunga kondoo, anakuja anamwambia baba. Baba yake akafurahi, akampenda. Ndio kisa cha kumnunulia hiyo kanzu, kama somo letu tunavyosema, kanzu maalum. Amempa Yusufu kanzu yake, kafurahi mpaka kaka zake wakakasirika. Yaani baba anampendelea Yusufu, yeye anampatia tu kanzu, sisi mbona hajatupatia? Siku moja Yusufu alilala akaota ndoto. Lusajo, unakumbuka Yusufu aliota ndoto gani? Masuke 11 yameinamia, moja ikasimama. Ya lile lilosimama ni la nani? La Yusufu. Kwa hiyo yale 11 yalikuwa ni ya nani? Ya ndugu zake. Eti wako shambani wanafunga vifurushi vya ngano. Vifurushi 11 vikamuinamia, vikainama. Alafu cha Yusufu kimesimama. Wakakasirika. Wewe Yusufu, ndio unatuambia nini? Ndio ndoto gani hiyo? Kwamba sisi tukusujudie wewe? Niambie ndoto nyingine aliyoita ilikuwa ni nini? Anaota ndoto eti yani baba. Mwezi ni mama. Na hata 11 ni ndugu zake. Kwa hiyo ndoto yake aliotaje? Akasema jua. Mwezi na nyota 11 zimeina. Yusufu alisimama. Yusufu kasimama, jua, mwezi na nyota 11 zimemuinamia. Ndio umesema jua ni baba, mwezi ni mama, nyota 11 ni nani? Ndugu zake. Na babake alivyosikia hivyo akasemaje? We Yusufu, unatuambia sisi ndoto zangu. Kwa hiyo mimi na mama yako na ndugu zako tule kukusudia wewe. Acha hizo. Akasema yani wewe Yusufu, kweli sisi tuje tukusujudie wewe? Ndugu zake wakakasirika, lakini babake akasema ngoja nione hizi ndoto kama zitakuwa kweli, zina maana gani. Basi Yusufu akaendelea kuwa mtoto mzuri. Mungu anampatia zawadi nzuri za ndoto. Na ndio maana fungu letu la Qur'ani nasemaje? Baba yenu aliye mbinguni atawapa mema wao muomba. Inapatikana wapi? Mathayo 7. Mstari wa ngapi? Mstari wa 11. Safi kabisa. Na wewe mtoto mzuri, ukitaka kitu chema Mungu anakupatia. Unapaswa kuwa mtoto mwema kama Yusufu. Ukiwa mtoto mwema, Mungu anakupa zawadi nzuri. Tumejifunza habari za Yusufu na tutaendelea kujifunza habari za Yusufu kwa mfululizo wa masomo yanayofuata. Baki nasi mpaka wakati ujao. Mungu akutunze. Hebu na tuombe. Bwana Yesu, asante kwa somo zuri. Tufundishe na sisi tuwe watoto wema kama Yusufu. Mtunze rafiki yetu, kwa jina lako tumeomba, amen.